Mtazamaji ni kuwa visa 6 kutoka nchini Uganda kufuatia ugonjwa wa Ebola vimeripotiwa. Ujambo na karibu, hii ni ndani ya Kangwana Media. Hakikisha una subscribe ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Visa 6 vya ugonjwa wa Ebola vimeweza kuripotiwa tena kwenye taifa la Uganda. Aidha, haya yanajiri tu baada ya siku chache kisa cha kwanza kuweza kudhibitishwa. Aidha, Wizara ya Afya nchini humo kutoka taifa hilo nazungumzia la Uganda imesema kuwa uchunguzi vile vile umeanzishwa ili kujua kuwa baadhi ya visa vingine vya watu ambao wameweza kufariki ni vya ugonjwa huo wa Ebola au la. Mtazamaji, tutakuwa tunakuandalia ripoti kamili na vile vile tutakuwa tunakufahamisha mengi zaidi. Kumbuka hii ni ndani ya Kangwana Media na mimi Charles Kangwana.